My father was a garden boy, that's why I'm a unionist, I'm a unionist, I'm a unionist. My mother. Nafanya kazi kwa nyumba, na nafanya kazi kwa nyumba ya muhindi. Na shida yenye napitia huko kwa hiyo kazi ya muhindi, hapo kwa nyumba ya muhindi kuna kiwete. Huyo kiwete wewe ndio anakaa kwa kiti, kazi yako ni kumsukuma kila mahali penye anaenda. Na huku mama mwenye nyumba anakuelezea, ukisukuma huyu mgonjwa yetu kwa nyumba, lazima umfanyie chochote chenye anahitaji. Sasa nauliza chochote chenye anahitaji ni nini? Anakuambia hata akijisikia kukua na wewe, unafanya nini? Unamfanyia hivyo vile anataka. Sasa huyo kiwete ni mwanaume, na mimi sasa ni mwanamke. Anakuambia huyu ukiona hii kiwete anataka kukua na wewe, yani kushiriki na wewe ngono, utatoa manguo yako wewe umkalie, yani achisikie pia yeye ni binadamu kama wewe. Saa ile unasukuma huyu mgonjwa kwa hiyo wheelchair, unampeleka kwa bafu, unamuosha, kisha muosha unamtoa huko tena unamrudisha, unampeleka mpaka bedroom yake. Anaanza kulia, anatoa sauti nyingine hapo, sauti unasikia hiyo sauti sasa. Wewe mama akisikia hiyo sauti anatoka huko mbio, anakuja kuuliza, Mary, nini naendelea? Wewe bado fanyia hicho chenye anataka. Naomba, hapana mama, nafanya. Sijawahi ripoti mahali popote, kwa sababu nikisema nikienda kuripoti atanifuta kazi, na pia yeye ni mtu mwenye ako na pesa, mimi sina pesa. Sasa nikiona nikienda kuripoti anaweza enda na saa nyingine nibaki huko. Nimesikia kuna ofisi ya kusaidia hapa. Sasa ndio nitajaribu kuniende huko niwaelezee wanisaidie. Sama unioni, sama unioni, my mother. Mimi ni mfanyakazi wa nyumba. Na sasa hiyo kazi, nafanya kazi mara mbili, sielewi ni kazi gani nafanya. Juko penye nafanya kazi, mimi kazi moja, mimi ni kama woodsman, na mimi kama daktari, na mimi sijasomea hizo kazi. Kazi yangu ya kufanya, mimi nalinda mgonjwa, na hiyo mgonjwa ni mzee, ni old man, mtu wa 96 years old. Na sasa hiyo kazi yake, hiyo mzee ameshikwa na ugonjwa wa stroke, atembei, kuongea naongea, kuitisha chakula naitisha, lakini kuongea ongei. Unamweka kwa wheelchair, ukamsukuma, ukampeleka bafu, ukitoa unampeleka choo. Kurudi akitaka kukojoa, itabidi paka nishikilie kitu yake ndio akojoe kwa mkebe, ndio niende nimwage. Na hiyo kazi nafanya bila gloves, bila chochote, juu kitumia gloves huyo mama anakuambia bwana yake sio mgonjwa, wewe umtumie tu mkono yako. Hasa hapo ndio naonanga sisi tunaumia sana wafanyikazi wa nyumba, tunapitia mambo mengine, mambo yenye yani inatukera sana kwa maisha yetu. Je, tunaonanga sisi kama tuliwachiriwa, ni kama sasa tulipiliwa mbali. Kwanza sisi wa mama tunateseka sana. We want to tell the employers that they should know these are workers like any other workers. They should not underrate them. They are protected by the law. They are worker like any worker. The labor laws protects them. So the employer should know that. Because once they are caught, we will take them to court like any other worker in any other industry. Summer unionist, summer unionist. My mother was a kitchen girl. My father was a garden boy. That's why I'm a unionist, I'm a unionist. My mother was a kitchen girl. My father was a garden boy.